Seneta wanarejea bungeni alasiri hii kujaribu kwa mara ya saba kutatua mgogoro wa ugavi wa kitita cha shilingi bilioni zaidi ya 316 kilichotengewa serikali za kaunti. Mfumo wa kuamua kiwango cha fedha kwa kila kaunti umesalia kuwa kala moto, huku mirengo kadhaa inayopendekeza mabadiliko ikiibuka. Iwapo maseneta watakosa kukubaliana, mfumo utaotumika mwaka wa kifedha wa 2019-2020 ndio utakaoendelea kutumiwa kwa sasa. And last year, if you recall, the court pronounced itself on this matter that if there is no county allocation of revenue act, counties can access 50% of the previous year allocation, so there is no vacuum in law. Wazee wetu zamani walikuwa wanasema tuachane na Kenya, na vile sasa inakuwa ama vile tunaona tutawachana na Kenya, sisi tutarudi vile wazee walikuwa wamesema. NFD, northern part of Kenya will be free from Kenya, we will leave Kenyans to the Kenyans. Kama wanataka kujua namba yetu waende wafanye hesabu. Tunataka watu waende wahesabiwe physically sasa, one by one, mali wako.